this time nikisikiliza Diana naona kuna serious kidogo hapa. Yeah, upo mkubwa sana. Napenda ngoma, napenda namna ambavyo umeanza. Yeah. Kuifanya pa preset kwenye media house yes, kama yes, hivi. Yes. Labda nini kimembadilisha Mr. Finest yule ambaye tulikuwa naye mwanzo na huyu ambaye leo hii tunamuona kwenye Diana? Lakini pia kwa taarifa ambazo tuko nazo, tuna track nyingine nyingi sana kali kutokea kwa Mr. Finest ambazo zinakuja ikiwemo Chance pamoja na ni wewe. Yeah, sometimes binadamu wanatakiwa ubadilike, ubadili fikra, ubadili mtazamo, uangalie audience inataka nini. Learn from the best kwanza. Yaani usifanye kitu kwa ajili yako. Fanya kitu kwa ajili ya watu wengine. Muziki ni biashara na muziki wa raji ni watu wengine. Wewe unafanya, watu wengine ndio wanasikiliza. Mafanikio ya muziki yapo kwa watu wengine. Yaani watu wanavyoipenda ndio wewe unavyofanikiwa. Kwa hiyo muziki hautaki binafsi. Muziki unataka uchanganue akili. Ukiandika story una vitu vitatu vya kufanya: uandishi mzuri, melody kali, beat mzuri, na sauti yako pia iwe mzuri, mpangilio. Kwa hiyo vitu vyote, na of course wasanii wengi tulikuwa tunakwama. Mwenyezi Mungu akupi vyote. Unaweza ukapewa sauti lakini una melody, unaweza ukapewa melody una sauti mzuri, unaweza ukapewa beat kali lakini kupita njia ujue. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kushirikisha watu wengine, wadau ambao unakuwa nao as a team. Wasanii wengi wa Nigeria wanafanikiwa kutokana na team. David ana team. Marekani huko kina Rihanna wale. The Migos wale anaandika nyimbo za Jay-Z na Beyoncé. Migos yes. Kwa hiyo ukisikiza nyimbo huwezi jua, lakini behind the scene nyuma yake kuna watu wengi. Kwa hiyo wanafanya vitu vingi, wanafanya melody, wanafanya lyrics, wanafanya hivyo. Kwa hiyo muziki unataka hiyo. Muziki unataka ushirikiano. Okay. Ya ili ufike na uende. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba ukiona nguvu yako imeisha kwenye uandishi, kwenye kupangilia muziki, ni jaribu kushirikisha watu. Kubadili kidogo, ukiona producer fulani umekaa naye, vitu haviendi unabadili. Unaona kuna vitu vingi sana. Paka unafikia mafanikio, paka unapata touch ambayo watu wanaenda kuipata na kuielewa. Ya hizo ni siri katika kazi ya muziki. Bado mimi nimekuelewa sana. Yeah. Kwa namna ambavyo unaangalia trend ya music kwa sasa. Yeah. Lakini kwa namna ambavyo umeweza kuipa jina la ngoma yako title ya Diana. Unadhani hii kibiashara haiwezi kukuathiri kidogo, kwa sababu tayari katika mindset za Tanzania ama wa Afrika wale wengi ni title inajulikana, ni title ya ngoma kubwa sana. Yeah. Ambayo ilishafanyika. Yeah. Unadhani nini hasa unachoweza kufanya ili at least kupunguza madhara ama kuweza nawe kuonekana, kwa sababu kuna mtu Batista amesikiza Diana lakini pia ukienda kwenye searching kwa haraka haraka ukiandika Diana utaitoa Diana ya techno, lakini tunazungumzia Diana ya Mr. Finest. Nini ambacho ulikifikiria katika kuipa hii ngoma track, I mean jina? Okay, jina. Jina lilini inspire for the first time. Sikuwaza hiyo nyimbo ya techno. Sikuwaza kabisa. Nimekuja kuwaza baada ya nyimbo kurekodiwa kabisa. Okay. Yani imetoka ndo nawaza kumbe kuna nyimbo inaitwa Diana Tech, hilo la kwanza. Katote umesha invest kwenye melody, uandishi. Tayari picha yako ipo kwa Diana. Kabisa yani. Umeona eh? Kwa hiyo pia baada ya kupata hivyo nikawaza labda ni change na moyo ngoma. Lakini nikasema sijafanya remix, sija copy melody, sija copy neno lolote. Ile kafanya Niger, mimi nimefanya Bongo Flavor. Lakini pia chorus ya yendani, not kukiacha kumtaja, mimi nimemtaja kwa aina yake na yule kamtaja kwa aina. Lakini pia hapo hapo, kwa sababu ile imekuwa hit song duniani. Nikasema ngoja nionyeshe dunia
kwamba Diana anaweza akaimbwa kwa namna nyingine na watu wakafurahia na wakaelewa. Kwa hiyo wengi wanataka waone, ah, huyu Diana amekopi remix. Huyu Diana anaoimba ni Diana gani? Kwa hiyo pia kushaya na kukumu, yani unataka uonyeshe ulimwengu kwamba una ufundi wako kwenye maudhui yale ya jina, lakini kwa namna nyingine ya melody na beat. Bana sawa, ni Mr. Finest, pia dakika ni 38. Sasa mimi naomba kwa timu hii tusiongee sana. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, unasikiliza Kiss Louds na KIWS Today's Best Music, lakini pia ukiita Zahanati ya Mapenzi hujakosea. Na kupeleka sasa, naomba kwa heshima na tadhima, tulia vizuri. Seti vizuri sauti ya redio yako. Of course, kama kuna mwenza wako, mshtue, mwambie B plus kana mimi nikuamshe, ili tuweze kusikiliza Diana kutoka Bongo Tanzania iliyoimbwa na Mr. Finest Chicha. Alafu kisha sikiza hii track, na kuomba sana niandike maoni yako kupitia 0783882266. Ukisikiza huu wimbo Diana, na kuomba niandikie comment yako kupitia 0783882266. Utaniambia vipi, jamaa kaua sana, jamaa kaimba kwa levo yake, ama nini umekiona huko ndani. Lakini cha msingi tu, mara baada ya kusikiza hii track ambayo unakwenda kuipiga kwa sasa, naomba unaambie nini hasa unamshauri Mr. Finest, ama una nini cha kumwambia kuhusiana na track yake, nini aongeze, nini apunguze. Maoni yako ni muhimu sana kupitia 0783882266. Hivyo basi kwa sasa ni kuombe tena temu yako ya dakika tatu tu kuweza kusikiliza hii Diana iliyoimbwa kutoka nyumbani Tanzania. Santeni, hii ni Kiss Louds, Diana yake Mr. Finest on the playlist this time. Dreams. Diana, oh Diana, African girl, beating the gun.
down your feet. I'm down your feet, baby. I'm down your feet. I'm down your feet, baby. I'm down your feet, God. Finest Love Zone.